pokea Roho Mtakatifu. Atakaporudi Bwana ya siku hiyo ni ya mwisho, itakuwa ni ya shangwe kwa waliompokea Roho Mtakatifu. Watapiga vigelegele sana, majina wataomboleza kwa siku ya majuto. Jitahidi we mwenzangu, kwa siku ya majuto. Jitahidi we mwenzangu, watapiga vigelegele sana, majina wataomboleza kwa siku ya majuto. Jitahidi we mwenzangu, kwa siku ya majuto. Jitahidi we mwenzangu. Kwa maana basi hamjui siku ipi atakayokuja Bwana, hamjui neno lina. Kesheni kwa maana basi hamjui siku ipi atakayokuja Bwana, hamjui neno lina. Sema ama yule mwenye nyumba yule angejua kweli za Mungu mwizi atakapokuja, angekesha kwenye nyumba ya mwizi atakapokuja, angekesha kwenye nyumba ya kama yule mwenye nyumba yule angejua kweli za Mungu mwizi atakapokuja, angekesha kwenye nyumba ya mwizi atakapokuja, angekesha kwenye nyumba ya kwenye nyumba ya mwizi atakapokuja, angekesha kwenye nyumba ya kama yule mwenye nyumba yule angejua kweli za Mungu mwizi atakapokuja, angekesha kwenye nyumba ya mwizi atakapokuja, angekesha kwenye nyumba ya kwenye nyumba ya mwizi atakapokuja, angekesha kwenye nyumba ya kama yule mwenye nyumba yule angejua kweli za Mungu mwizi atakapokuja, angekesha kwenye nyumba ya mwizi atakapokuja, angekesha kwenye nyumba.